Kabisa iko fight, iko power, iko chonjo. Yes, anawaambia ni wanariadha wa Kenya. Facilities zote ziko huko, so kwenda kwetu huko nadhani itatufaidi sisi sana. So far I'm almost like 80%, so lakini bado sija pick the top. Ni championship na ni best of the best, na mtu yote ule anaweza toka na kitu yote. Country imempeleka huko ikiwa na matarajio makuu. A section of sports administrators, they wanted the team to go to Bedford City, whereas the NOCK and the government had settled on Bristol. And in fact, it is not an issue because the altitude for both Bedford and Bristol is the same.